Amuru, nenyewe mumeamua hamjaamua kabisa jabani hilo ino arubo ino maa asabia ino maa hulia na mahigage kumbo ino maa giliria vio gada na muka hama ikeli ya state house na kura shiane na karaka itemolia nenyewe kwa tuwele hai kana na kuero wetuwa mumejiamulia hakuna mtu wa kuamrisha hata kibisho mwenye anatuambia tumeza embe hati na tujinyonge mutaweza kujinyonga mutaamrishwa na polisi na machief ati mpigie mtu wa kitandawili pagirai kibisho mpigele Andu wa Kenya ka mena hakirisi ya kwe Syria na nimesi retie maga yadule la jabeno matikuwa na yoke mwono na hinya matikuwa na yoke mwono na polisi na korumuo ate meite kana ate mamerie tonyoi inyo na mamerie tonyoi na mamerie na mwisho tuambie hawa likuwa nyeri jana watafute ajenda na sera ya kuuza au sio sisi tuko na ajenda sifumie tutunaijua Africa Nation na mpango wa bottom wala ajenda yao ni William Ruto mpango yao ni William Ruto sera yao ni William Ruto si hata wao wamekubali ni William Ruto ikulu.